Thank you.
Yeah!
Hiki kipindi cha inauguration ya kanisa letu la ofisi kanisa la Mungu. Na ndio maana tumependelea kwenye muda huu tujue wakina nani ambao wameshirikiana nasi kwenye sherehe kubwa kama sawa na hii. Ndio maana mahali ulipo inawezekana hata tangu umeishi na umezaliwa haujawahi kupatia mtako ambao umekuwa ni karibu mkono. Ndio maana nakusii kwenye muda huu patia ambaye anakuwa karibu nawe mkono, sema chapo mpendo na Mungu apate kukubariki. Na yeye pia. Basi pamoja na hiyo tunakuwa na wageni kabisa wengi, na labda msikute nile rige. Kwenye muda huu tunapendelea kwanza kujua sisi kuonesha wale ambao wanakaribisha wengine wageni wote. Nikusema sepak. Ndiyo, sio kwamba tunakaribisha sepak mbele ya wengine, lakini tunapendelea kuonesha kamati ya uongozi ya sepak ambayo imekaribisha hii mkutano ama wageni wengine wote ambao wamekuwa hapa. Ndiyo maana kwenye muda huu ninapendelea kuusihi kamati ya uongozi kupata kusimama, na tutaanza na ndugu Miruo Ngombera, representant legal wa William Sepak, president, apate kusimama na tupate kumshangilia kabisa. Ni kupitia wale tunakaribisha hii mkutano. Tunasii pia ule ambaye anayesema ndiye mzaliwa Irumbo Deogracias, representant legal adjoint wa Sepak, vice president. Pamoja na hiyo tunakuwa na ndugu Masilia Shindano Paul, membre wa comité de direction. Emmanuel pia Manegabe Zagabe naye amekuwa hapo kama vile membre wa comité de direction ya Sepak. Tumependelea kufanya hivyo kwa kuonesha kwamba ni wale ambao wanapendelea kukaribisha hii mkutano, lakini en collaboration, kwa maana sisi tunakuwa makanisa ambayo inakuwa ndani ya SOC. Ndio maana hatutawakaribisha wageni wengine wote sisi wenyewe. Tumependelea kwenye muda huu kumsii papa wetu Evêque president wa SOC Nord Kivu naye apate kusimama, ili kwenye muda huu naye ashirikiane na sisi kukaribisha wengine wageni wote. Wanasema watu wawaone, nasikia sauti sana, msogee hapa mbele kidogo kusudi wapate kuwaona, itakuwa vizuri zaidi sana. Sasa tutafanya exercise kidogo hapa hivi. Mwenye tulianza kukaribisha ni Miruo Ngombera Jean, representant legal president wa Sepak, ambaye anaikuwa anasema anakaribisha representant legal adjoint vice president. Premier membre anakuwa hapa Masili ya Shindano, mwingine amekuwa hapa, mmoja hayuko, amepatikana huko, anapatikana Katanga Lubumbashi, na yeye ndiye mzee wetu wa donc Evêque president wa SSC jimbo letu la Nord Kivu. Pamoja na hiyo hatumike peke yake, anakuwa na makamu wake ambaye anaitwa Mshunganya Mene Luanda, naye anapasa kusimama. Lakini nitawasihi kwa kuwa hawako waselibate, mamama nao wasimame, sitapata muda kubakaribisha tena. Karibu hapo watu wapate kuwaona kwenye muda huu. Asante sana. Kanisa, kama tunafurahi kuwaona wapenda, tuseme ndio. Asante sana. Na mama Masire na amekuwa hapo. Asante. Na Mungu apate kuwabariki. Sasa sisi tayari tunakwenda kusikiliza wengine ambao tunakwenda kuwakaribisha. Mubarikiwe. Asante. Tunaendelea na kukaribisha mkutano wetu. Hivi kwanza tutapenda kukaribisha ambaye amekuwa baba wetu wa jimbo la Nord Kivu, mzazi wetu ambaye amekuwa hapa. Ninajua ya kwamba labda le gouverneur, son excellence monsieur le gouverneur, hayupo pamoja nasi, lakini anakuwa pamoja nasi kupitia vice gouverneur. Hivi kwa heshima kubwa tutakwenda kumsii
papa vice-gouverneur kuweza kusimama na tupate kumkaribisha. Shangilia kwa vigelegele. Asante sana. Karibu na Mungu akubariki. Pamoja na hiyo, nisema msitutemire rigel kwa maana wageni ni wengi. Tunakwenda pia kusema karibu kwa honorable député ambao umekuwa hapa. Kwanza kama kuna kuwa ba député nationaux wangelipata kusimama ili tupate kuwakaribisha. Kama wapo. Hakuna. Hivi tunasema karibu kwa wa député provincial wote ambao wamepatikana hapa. Kwa maana katika liste yetu ya wageni, karibu hapa tu tunakuona. Naweza kuwa vizuri zaidi sana. Tunakuwa nafikiri na mmoja, tunakuwa na député provincial wetu mmoja, Papa Shems. Karibu na Mungu akubariki. Asante. Pamoja na hiyo, kama kunakuwa president wa Assemblée provinciale hapa pamoja nasi, anaweza kusimama ili tupate kumkaribisha. Inaonekana hayupo pamoja nasi. Pamoja na hiyo, tuseme karibu kwa jumla kwa wa ministre wote provincial wa North Kivu. Kama wanapatikana mahali walipo, tupate kuwaona tuwakaribishe. Inaonekana wakufaulu kufika. Tuseme basi karibu kwa monsieur le directeur provincial wa North Kivu kama yupo. Ah, tumekuwa pamoja naye. Karibu papa wengine wakufahamu wale ambao wasio kujua. Asante sana, karibu na Mungu akubariki. Tunasema pia karibu kwa komanda wa 8e region militaire kama anakuwa, asimame tupate kumkaribisha ayupo. Tuseme pia karibu kwa inspecteur provincial wa police nationale congolaise naye hayupo. Pamoja na hiyo, tuseme pia basi kwa karibu kwa directeur provincial wa ANR ya kwetu North Kivu, inaonekana pia hakufika. Tuseme pia karibu kwa wamambre wa comité provincial de sécurité ya North Kivu, kama wanapatikana wasimame ili tupate kuwakaribisha. Inaonekana hakuna wakupate kufaulu au wanakuwa katika mkutano bila sisi kupata kujua. Pamoja na hiyo, tuseme karibu kwa mayor wa vile pia Goma. Ah, tumekuwa naye. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana na Mungu apate kukubariki. Mayor Ashwa. Asante. Anasema yeye ni mayor Ashwa, sitelea kupata kufika. Tunasema pia karibu kwa madame la bourgmestre de la commune de Karisimbi. Hakufika. Tunasema pia karibu kwa tuseme karibu kwa wale wengine ambao wanaonekana kuwa kama vile chef de quartier. Chef de quartier mahali hapa. Asante sana. Yeye anatuchungia usalama kwa quartier yetu mahali tunapatikana. Karibu na Mungu apate kubariki. Asante. Pamoja na hiyo, tuseme pia karibu kwa chef d'avenue yetu kabla tunapita kukaribisha wengine. Anapatikana kule vile. Pepea tu mahali ulipo wapo kuona. Asante sana, karibu na Mungu apate kukubariki. Tukiendelea kukaribisha wageni wetu, tutaendelea kusema karibu kwa wale ambao wanaonekana kuwa wa representant lego ya makanisa yetu mbalimbali ambazo zimekuwa ndani ya province yetu ya North Kivu. Apart sepak. Kama walipata kufaulu kufika, wanaweza kusimama. Awapo. Basi pamoja na hiyo, tuseme karibu kwa delegation ya Eglise. Ah. Toka wapi? Okay, natoka? Asante, wewe ni representant legal kutoka mkanisa Eglise de Pentecôte. Moja wapo ya makanisa Pentecôte kwetu hapa. Hivi tuseme karibu pia kwa délégation catholique. Kama iko. Asante, tunakuwa na délégation yetu Église catholique. Karibu na ubarikiwe. Pamoja na hiyo, tuseme pia karibu kwa aumônier, révérend aumônier wa FARDC, naye mahali alipo mtoto wa nyumbani
Na yajisikie kukaribishwa pamoja nasi ndugu Kubuta Shemusobio Aaron. Karibu na Mungu apate ukubariki. Pamoja na hiyo hatutaacha kusema karibu kwa wamambre ya Conseil d'administration yetu ya CEPAC. Na mule mule ndani tunakuwa pia na Reverend Banyene Bulere, anakuwa representant legal honoraire wa CEPAC, anaweza kusimama na kupita hapa mbele. Tunakuwa pia na Reverend Pasteur Mushunganya Mene, na anakuwa representant legal honoraire wa CEPAC yetu, na amekuwa hapo. Tunakuwa pia na mambre wetu mwingine Papa Sholo, Conseil d'administration na wa CEPAC, na yasimame tupate kumkaribisha ili mpate pia kuona CEPAC inakuwa structure. Kama tunafurahi kuona, tuseme ndio. Asante sana, mubarikiwe. Pamoja na hiyo, CEPAC inakuwa na madepartement. Na mimi nafikiri hapa tumekuwa na departement, wa chef de departement karibu watatu. Wa finance anasimama haraka, napita tumuone. Wa evangelisation vie de l'église naye anasimama, naye tupate kumuona. Karibu sana. Education chrétienne wa CEPAC naye anasimama, ndugu Kisose. Kisose, education chrétienne ya CEPAC. Asante sana, karibu na Mungu apate kuwabariki. Pamoja na hiyo, hatutaacha pia kusema karibu kwa secrétaire administratif wetu wa bureau ya CEPAC, amekuwa pamoja nasi hapa. Ndugu Kasikile, karibu na Mungu apate kukubariki. Lakini acha tuendelee kusema pia karibu kwa delegation yetu ambayo imetoka ku niveau ya Europe. Tunakuwa na Reverend Pasteur Bita Leon Kasma kutoka Holande. Kama amekuwa hapa, anaweza kusimama, na aliona vema pamoja na mama wakuja kusherekea katika usiku kuu yetu inauguration. Karibu wapendwa, na Mungu apate kuwabariki. Amani kwenu. Pamoja na hiyo tunakuwa pia na ndugu Eme Tomba, na ametokelea Belgique. Pamoja nasi yupo? Yupo wapi? Afrika. Hayupo. Asante. Tuseme pia karibu kwa delegation ambayo imetoka Tanzania. Tunakuwa na ndugu Bishop Ezra Asumani, naye anasimama pamoja na wengine wapendwa ambao waliweza kufika nao. Kunakuwa journaliste mmoja kutoka Tanzania, kama yupo anaweza, asante, ni yeye pale vile. Karibu mpendwa Ezra, na Mungu apate kukubariki. Asante sana. Pamoja na hiyo, liste iko mrefu. Tunakuwa na delegation yetu ya kutoka ADPR Rwanda. Kama wapo, tunawasii kwa haraka sana na wafike ili tupate kuwakaribisha. Tupate kuwakaribisha. Asante wapendwa ambao tunashirikiana nao katika imani. Karibu kwenu, na Mungu apate kuwabariki. Amani kwenu. Tunakuwa pia na delegation kutoka Kinshasa. Tunakuwa na honorable Jeanne Bunda, anaweza kusimama tupate kumkaribisha. Sogea hapa mbele, wengine wajue kama njoo dada yake na kizaliwa. Dada yake na kizaliwa ule anachomoka pale. Asante sana. Tunakuwa pia na couple Dr. Munyanga. Sijui kama mama njo yupo au daktari na amefika. Mama yupo wapi? Karibu mama yangu apate kukuona mahali ambapo umekuwa na kama vile mtoto wa CEPAC. Tena njo mama, tuishie kwa moja. Asante. Tunasema pia karibu kwa delegation sasa yetu ya kutoka Sud Sud Kivu. Kwa maana CEPAC inatumika selon les régions ecclésiastiques. Sasa tunakuwa na marejion mbalimbali, na tunakuwa na region kati ile marejion ya Sud Sud Kivu. Hivi tunasii mara moja yule ambaye anasimama na kuja haraka ili tupate kumaliza. Tunasema karibu kwa délégué régional wa CEPAC Sud Sud Kivu. Papa, karibu sana papa Jumapili. Naye amekuwa pale.
Tungelisema pia karibu kwa president wa district. Simama mara moja tu, tafakaribisha mara moja. President wa district ya Sange. Et tous les révérends, pasteurs, menye wanatokelea upande ya huko, karibu ili tupate kuwakaribisha. Karibu haraka sana, tupate kuwakaribisha, ba révérend pasteur ya kutokea upande ya huko, kwa maana sina muda ya kutaja jina kwa jina. Haya wapendwa, tunafurahi kuona mseme ndio. Karibu kwenu na Mungu awabariki. Asante. Tunasema pia karibu kwa delegation ambayo imetoka Nord Sud Kivu. Na hapo tunasema karibu kwa delegation regional wetu wa Nord Sud Kivu, ndugu Maregeko. Yeye amekuwa hapo, anachunga pia region ya Nord Sud, Nord Sud Kivu. Na kama tungilipendelea kwa ile muda tupate pia wachungaji wote wa kutokea kwa Nord Sud Kivu, haraka tuone wapate kuonekana mahali hapa, kila mmoja jisikie amekaribishwa. Haya, tumekuwa na wote pale kabisa. Wapendwa, karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki na amani kwenu. La grande. Merci beaucoup. Asante sana. Pamoja na hiyo, tunakuwa na korale wetu ambayo kama vile tumesema ya kutokea Bukavu, me inatumika ndani ya sepake chai. Mahali ambapo mupo wapendwa, mupepee kwa vidole tuwaone. Bwana apate kuwabariki. Asante sana. Pamoja na hiyo, tunasema karibu kwa delegation kutoka province yetu ya Oriental. Na hapa ninafikiri tunakuwa na president wa district ya Kisangani, ndugu Petro Kasongo. Anakuwa pia delegé honoré wa province yetu ya Oriental. Karibu na Mungu akubariki. Asante sana. Pamoja na hiyo, tunakuwa na delegation kutoka Grand Nord. Noro ya mba tumekuwa ndani, yani tumekuwa na Lubero, Butembo, Beni. Na kwa njia hiyo, tungipendelea kwanza wale, kama kuna kwa president wa district ya simame kutokea ku Grand Nord, Beni, Butembo, Lubero. Kama hakuna, wareverend pasteur wa simame tuwakaribishi. Wareverend pasteur, chomoka pale haraka, basi one kama muko bapsa. Asante sana. Tunafurahi kumwona mpendwa, sema ndio. Karibu sana na Mungu akubariki. Pamoja na hiyo, tunasema karibu kwa delegation ya kutokea Walikale. Nafikiri president wa district iko, lakini ni mgonjwa kwenye hospitali. Iko? Akuwe tumuone. Abakofa Silabo Joakim. Yeye amekuwa pale kwa neema ya Mungu, tunakuwa pamoja naye. Tunakuwa na barevera pasteur pia. Subiri tu hapo, nabo mkuye tubaone. Sekretari wa district ule, Katindi Sheria. Tunakuwa pia na Kifita Kadundu Diedone, reverend pasteur Witem Sepake Moria. Na korale ambayo umetoka kuimba pale Walikale ni ya kanisa ambayo anayochunga. Karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki. Asante. Na mwenye kusema pia naye ni mchungaji mmoja ya makanisa ya Walikale, Sepak. Tunasema karibu kwa delegation kutoka territoire ya Ruchuru. Kwanza tuseme karibu kwa president wa ma district yetu. District ya Ruchuru. Ruchuru sinakuwa kubwa. Karibu sana mpendwa, peke yako umefika. Haya, wa reverend pasteur, asante sana. Wa reverend pasteur wote nao wasimame. Basi kama hakuna mwingine, tunasema karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki. Asante. Karibu kwa delegation kutoka Masisi, territoire ya Masisi. President wa district afike tumukaribishe, ndugu Bienfait préfet na wa Institut Farage. Na kama kuna kuwa ma reverend pasteur toka territoire yetu ma district ya Masisi wasimame. Haraka sana tuwaone. Tunakuwa na kanisa mama
Papa Muli karibu na tunakuwa na mwingine hapo. Na korale. Asante. Wapenda tunafurahi kuona wapenda kutoka Matisse ndio? Ndio. Karibu kwenu na Mungu awabariki. Tunakuwa pia na delegation yetu kutoka district ya Machumbi. Kama wako president, kama iko asimame tumkaribishe. Arebera pasteur, Karibu baba, karibu na Mungu apate kukubariki. Yeye yeah, amekuwa hapa. Ah, wengine wamekuwa pale, Reverend Pastor toka Machumbi. Ndani ya Walikale pia. Karibu kwenu na Mungu awabariki. Bwana anawapenda. Asante, tuseme pia karibu kwa district yetu, delegation kutoka district ya Goma. President, kabla tunakaribisha wale wakubwa wale tunapresente hapa, vice president, wengine babaju wake, babaju leo. Karibu. Haya, tuseme karibu pia kwa mareverend pasteur wote ya vile ya Goma. Mahali ya walipo, wanaweza kusimama ili tupate kuwakaribisha. Asante, karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki. Sawa. Tuseme pia karibu kwa president wa Kupago, SSC vile ya Goma na delegation yake yote. Tuka tunasema juu ya president wa Kubako. Kupako. Okay, asante. Mnawakilishi. Asante. Karibu na Mungu apate kuwabariki. Tunakuwa pia na wengine hapa. Tunatafuta kuingia mkanisa sasa ingine ile moja ambayo tunapendelea. Nimesikia kama tunakuwa na delegation moja ya mama kutoka Ubangi. Asante. Kama yupo akuje tumuone kama yupo hapa. Karibu sana mama yangu, jisikie huru kabisa. Uko katikati ya watakatifu wa Mungu. Papa safari karibu. Karibu. Karibu, usudi mama jisikie amani sana. Fasilia kidogo kwa ajili yako. Bwana sifiwe. Huyu mama jina lake Suzanne, na wakati tumetuma wa missionari pale Equateur Gemena, sasa yeye ni mke wa commissaire wa district Sidi Ubangi, na wamepokea wale wa missionari, ndio wanahusika nao kwa kufanya sekurite yao. Na aliposikia kama hapa kutakuwa inauguration, alipaswa kwenda leo, amezuia kusudi na yeye ashiriki mkutano wa kanisa la Sepa. Pia tunakuwa pamoja na ndugu Vito kutoka Nairobi, na yeye tunasema karibu. Kuja wakuone, hapana pepea kwa mbali, kuja wakuone pia. Ndugu Victor kutoka Nairobi, karibu na Mungu apate ukubariki. Haya, tuseme sasa karibu mwisho. Karibu kwa delegation yetu ya Nord Kivu. Hapa tunakuwa na delegue regional wetu wa Nord Kivu, Bonaruza Ribakar, Jean Bosco. Tunakuwa pia na vice wake, Papa Bazungu. Karibu na Mungu apate kuwabariki. Na wengine wa mambo wote ya delegation, kama wapo, tunasema karibu kwenu. Bila kusahau kanisa sasa la mahali, WTM Sepake Office. Na hapo sasa tunapendelea kusalimu, kusema kwanza karibu kwa kipekee kwa Reverend Pasteur Elasi Wakakei. Simama mzee wa wazee. Tunakuwa na mzee wa wazee Elasi Wakakei. Tunafurahi kumwona, tuseme ndio. Lakini hatumike peke yake, wazee nao wamsogelee pale. Wazee wa kanisa letu la ofisi kanisa la Mungu Pagoma,
karibu tuwaone. Kweli kabisa, ile kwa kweli kweli kweli. Kweli uniforme. Haya, asante sana. Tunafurahi kuona wapendwa sana ndio. Kwa kude chapo napatia Reverend Pasteur mkono. Asante. Mubarikiwe. Asante. Pamoja na hiyo, hatutaacha kusema karibu kwa watumishi wote kwa ngazi mbalimbali ya Witem Sepake ofisi kanisa la Mungu. Mahali mulipo wainjilisti, mashemasi, waimbaji, viongozi ya makushe mbalimbali, tunasema karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki. Tumalizie kwa maana nilisema lista iko mrefu. Kunakuwa maservice na madepartement. Mujisikia kwamba mmesaulika, lakini kila departement yoyote ya SSC Nord Kivu mahali mulipo, tunasema karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki. Tuseme pia kwa maeglise, nilisalimia makanisa yote maeglise sœur ya Sepak mahali ambapo wanapatikana ba pasteur na wengine wote, karibu na Mungu apate kuwabariki. Pamoja na hiyo, asante sana. Kipekee ninapata coup de fil, nasema hatutaacha kusema karibu kwa familia ya marehemu mchungaji Kashira ambaye aliongoza kanisa hili la hapa muda mrefu. Mahali walipo wajisikie kukaribishwa kwenye muda huu. Pamoja na hiyo, wa kameramene wetu wote, wa journaliste kutoka Ibra Radio na kadhalika, karibu kwenu na Mungu apate kuwabariki. Amena. Bwana tubariki. Papa Tusose, kipekee pia tunasema karibu kwa yule ambaye aliweza kujenga, architect ambaye alikuwa hapa pamoja na mke wake. Huyu tena tukuone baba. Pamoja na mama Kera, karibu. Mama hukupa kuona hapa, karibu kama huko tukuone. Kazi kubwa ambayo umefanya ya kumrudishia Mungu tukufu, tunasema kabisa asante. Karibu kwenu na Mungu apate kuendelea kuwabariki. Mwisho wenu upate kuwa mzuri kuliko mwanzo. Asante. Hapa. Anapenda mikro sana. Tukaribishe basi nyimbo mbili za waimbaji.
marcher pour sans saison, la bénédiction devant, devant derrière. Derrière devant, encore devant, devant deux fois, bloqué devant. Yeah.
Tunakaribisha mchungaji, representant legal, président wa wiki msepake, kuja hapa. Chakula na dawa ya roho, na nguvu ya kusaidi, Mukristo katika safa. Na nguvu ya kusaidi, Mukristo katika safari. Tunaalika MCD Masilia kufika kusoma
maneno ya Mungu katika kitabu cha kwanza cha Wafalme chapitre ya 8 nasoma verset ya 12 na 13 tunaruka pia kwa verset ya 22 na kwa verset ya 59 1 roi chapitre 8 verset 12 à 13 le verset 22 et enfin le verset 54. Bienvenue à la lecture. Dipo Sulemani akanena wana sema ya kwamba atakaa katika giza nene. Hakika nimekujengea nyumba ya kukaa iwe mahali pa makao yako milele. Sulemani akasimama mbele ya madhabahu ya Bwana machoni pa mkutano wote wa Israeli, akaikunjua mikono yake mbinguni akasema, Bwana Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe mbinguni juu wala duniani chini, ushikae maagano na rehema kwa watumishi wako waendao mbele zako kwa mioyo yao yote. Tunaenda 54 ambayo inasema hivi: hata ikawa Sulemani alipokwisha kumuomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana. Hapo alipokuwa amepiga magoti na kukunjua mikono yake kuelekea mbinguni. Amen. Mungu Baba yetu, wewe ndio ulitualika hapa leo kwa kanisa la Sepak ili useme nasi na utubariki kwa neno lako. Tukubali sasa, utupatie disposition de cœur, tusikie maneno yako. Mungu tubariki katika jina la Yesu. Amen. Wandugu wapendwa, taifa la Mungu, Mungu ndiye anaita watu wamtumikie kwa akili zao, kwa mali yao na kwa nguvu zao. Yeye yule Mungu anayesema na wadogo hata na wafalme. Maneno haya tumesoma ni Sulemani ambaye anamkabidhi Mungu nyumba aliyoijenga kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Mfalme Sulemani anamkabidhi Mungu nyumba aliyoijenga katika utukufu wote ili sifa zimrudilie Bwana. Sulemani mwana wa Daudi ni mtu tajiri, lakini mfalme mwenye mali na mwenye hekima na mwenye kumpenda Mungu. Ndio maana katika unyenyekevu wake wote, nyumba aliyoijenga, hakuna ambacho amesema katika maombi haya ya kwamba mimi mfalme Sulemani nimekujengea nyumba. Na hataji hata hila ya finance ambayo ilijenga ile nyumba ya Mungu. Lakini alipiga magoti, aliinua mikono yake juu, akamkabidhi Mungu nyumba. Alisimama madhabahuni, akakabidhi Mungu nyumba aliyoijenga.
mfalme anapiga magoti, mfalme anasimama na naanza kuomba watu kama hawa hatuna wengi. Ibarikiwe nchi ambayo inaongozwa na wenye kumwogopa Mungu. Haleluya. Na yote wataifanya katika siasa yao itakuwa tu ya kumtukuza Mungu yote. Mungu asante. Hawa mama wa baba na vijana, watumishi walio hapa, tunawabariki na kuwacha kwa mikono yako katika jina la Yesu. Amen. Mungu Baba, kanisa hili tunaliweka mikononi mwako. Tunasifu jina lako kwa matendo makuu umefanya. Ulitakase kwa damu ya Yesu Kristo. Utukufu wako ushuke ndani ya kanisa hili. Wote watakapoingia ndani waone ukuu wako, waone ishara zako, na waseme hakuna Mungu mwingine, ni wewe Mungu Baba. Bariki nchi yetu na waongozi wa nchi. Bariki waongozi wa makanisa, hata wawe vielelezo na chemchemu ya baraka kwa taifa lako. Tunabariki mkutano mzima katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Naitai sauti katika mkutano. Tuombe.
Thank you.
Allez, on y va, ma soumise.